Mtepela ni movie nzuri sana na imani, watu wengi mtaipenda. Hii ni premiere, watu wanaenda kuangalia movie. Vitu kama hivi Kigoma bado kabisa vilikuwa. Tulikuwa tumezoea kuviangalia kwenye televisheni zikuwa mbalimbali iliyoendelea, lakini leo tunaviona mkoani kwetu Kigoma, vitu vinafanya vizuri sana. Labda kwa pembeni sasa nimtafutie mdau mmoja. Leo kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza mkoani Kigoma tunapata event kubwa sana ya premiere ya movie ya Mtepela. Mtepela ni movie ambayo inakuja kuchukua tuzo Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na dunia. Kwa mara ya kwanza event kama hii mkoani Kigoma ndio inafanyika. Pembeni hapa naona niko na Dau au wewe ndio unahakikisha Mtepela. Sikia brother, unahakikisha Mtepela. Ya, siwezi jua kama vipi, wala siwezi kusemea. Chukua kwa majina, unaitwa nani? Idrisa Musa Mustafa. Ana nafikiri mimi ndo mlengwa mkuu wa movie ya Mtepela. Sauti blast. Naitwa Idrisa Musa Mustafa. Ana mimi ndio mlengwa mkuu wa Mtepela, na ndio maana niko hapa na mimi mwenyewe ndo Mtepela. Ah, oh, kumbe ndio niko na Mtepela hapa jamani. Sana ni faraja. Sasa brother, mimi nitaka nielewe kidogo nini maana ya neno Mtepela. Maana ninasikia Mtepela. Mtepela naishi kama niishi kama ya kimila mila hivi. Mtepela kwanza na maana gani? Na mimi kwanza niseme Mtepela ni jina. Cha kwanza ni jina, lakini Mtepela imetoka kwenye maana. Mimi na babangu mdogo anaitwa Mtopola. Ni watu wa Shinyanga, Shinyanga wa nyasili. Kwa hiyo nilichukua ile jina sababu nalipenda nikalibadilisha. Nikalibadilisha. Kutoka kwenye Mtopola nikawa Mtepela. Lakini kwanza linaleta maana. Kwa nini Mtepela isiyo jina la asili? Kwa mfano mimi wanafikiri majina ya kiasili. Kwa mfano kuna jina kama Nzelele, kuna jina kama Konje. Huwa nayapenda. Kwa hiyo nikachukua ile jina nikatengeneza kitu ambacho kibaki. Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Mtepela ni jina la mtu. Maana hii film limechukua jina la mtu. Kwa hiyo Mtepela ndio star wa hii movie, ndio maana tukamwandika Mtepela anatukufiwa. Maudhui ya Mtepela kwa ufupi, labda brother, nahusu nini? Mtepela niliamua kuchukua ile jina nikataka kuonesha Mtepela ni mtu aina gani. Kwa hiyo nilichokifanya pale nikaleta vitu fulani kuonesha asili ya Kigoma. Sababu tuna maasili mengi yanakuwa yawakilishwi Kiafrika na Kisiafrika na Kitanzania. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba Mtepela tugeuze movie fulani ya asili. Tunagusa nondo wa Kibirizi. Sababu nondo ni kitu kina historia unajua. Kwa mkoa wetu kuna maana kwa nini nilete kwenye asili. Ah, kwa sababu sisi tunafanya tofauti za Kigoma. Tukaona tuchukue hapo. Kwa hiyo brother, nataka kuniambia Mtepela maana yake ni movie yenye kuonyesha mandhari au asili ya Kigoma. Kwa hiyo Mtepela ni movie ya kitalii ya Kigoma. Ndio maudhui ya movie. Kwamba utalii wa Kigoma. Utalii wa Kigoma, lakini pia ni movie fulani ya mafundisho. Kwa sababu unajua walio wengi wanatafuta watoto kwa kupitia njia za dawa, lakini huwa kuna faida na hasara. Faida ni kupata mtoto, lakini hasara yake inakuwa ni kupata mtoto kwa waganga. Ah, okay. Kumbe sasa hapo unaniambia vitu viwili brother. Yaani ningempata mtunzi wa movie hapa na director angekuwa ni kitu sana, akanifafanulia. Brother, mimi nafurahi sana. Kwa mara ya kwanza leo naniangalia premiere kubwa sana kituani Kigoma. Haijawahi kutokea. Tulikuwa tunajaribu kuziona Dar es Salaam, Mwanza na miji mikubwa mikubwa. Lakini leo kwa mara ya kwanza tunaiona Kigoma, Mtepela na dondoka. Tunaangalia kuna master kibao, kuna Oli Brighton yumo, wakina Jitaxi, Chupe, wapo watu wengi sana. Ina maana ni Kigoma tu Dar es Salaam. Ndio maana yake. Asante sana brother, natumaini kazi itakuwa nzuri sana. Asante sana. Watu ni wengi wamehudhuria kazi hapa. Wanataka kuja kuangalia Mtepela kwa mara ya kwanza mkoani Kigoma. Tunafanya kitu kikubwa sana. Klaski wanahitaji kupewa hongera sana. Hawa wakali Klaski wanatakiwa kupewa hongera kwa mara nyingine tena. Wanakuja kufanya kazi kubwa sana. Tumeona wakishiriki event nyingi nyingi sana, lakini event kama hizi za premier bado tujaanza kuziona mkoani kwetu. Kwa mara ya kwanza leo wakali wanaleta premier, na imani premier zitazidi kuendelea. Hii ni changamoto kubwa kwa wasanii, hasa wasanii wetu wa Kigoma. Wafanye kazi nzuri, washirikiane vizuri, lakini kazi siende mbali. Si kazi za premier afu ziwe mbovu. Ina maana soko letu litazidi kushuka na Kigoma itaendelea kuonekana ni kichwa cha mwendo wazimu. Kwa mara nyingine hii inakuletea wakali Klasiki Premier.
Hii ni premiere ya kwanza kwa mkoa wa Kigoma kufanyika. Haijawahi kutokea kwa Kigoma kufanyika premiere kama hii hapa. Mbele yangu hapa nafikiri mnaona wadau. Hawa ni wadau wa movie, wasanii wa filamu Kigoma. Wanafanya vizuri sana na walishawahi kufanya vizuri kwa tofauti kwa filamu zao. Ni nyingi sana hatuwezi kutelezea, lakini leo wamekuja kwenye premiere ya Mtepela kwa mara ya kwanza Kigoma. Inafanyika premiere kubwa kama hii hapa. Hapa naona kuna dada na kaka, lakini nafikiri wenyewe watajisemea majina. Na mimi kwa majina naitwa Samuel Ahmed Joseph, au kwa majina ya sanaa naitwa Stone. Okay. Sister hapo naitwa nani? Jina langu halisi naitwa Mwanaidi. Okay. Rita, nimeona kuna movie baadhi kadhaa ya Rita. Nimejaribu kuiona, ilikuwa nzuri sana. Kitambo kidogo, inafanya vizuri sana. Nimeangalia baadhi ya movie zenu nyingi zimefanya vizuri sana. Nafikiri nyinyi mmetoka Global Arts Group. Ni wasanii wakubwa sana mkoani Kigoma, lakini leo mmekuja kusupport premiere ya Mtepela. Ni premiere ya kundi lingine kabisa. Haraka labda mmejumuishaje hivi? Global tulikuwa Global, lakini sasa hivi tuko Kigoma Talent. Kwa baada kutoka Global tuko Kigoma Talent, na kwa sababu tumeanza project mpya, lakini pia nikizungumzia project hii ni project ya kwanza ambayo kwa kiukweli natoa pongezi sana kwa walioandaa project hii na hata kwa walioandaa movie hii, na natumaini movie hii ni movie ya kwanza kuingia katika premier. Yes. Kwa hiyo mimi nipongeze kwa juhudi na kwa hatua waliochukua madhubuti kabisa. Hatua kubwa sana inahitaji pongezi kama alivyomalizia Brother Sam. Kutoka Kigoma Talent. Lakini dada, wewe binafsi Rita, unaizungumziaje hii premier ya Mtepela? Kikubwa ni kuwa makini katika kile ambacho wanakiamini, kwamba ufanye kazi kwa kujiamini na ufanye kazi ya kuaminika, ambayo inakwenda kuelimisha jamii, hata kizazi hiki cha sasa hivi na kizazi kijacho, wajue kazi hizi zimefanywa na watu gani. Ibaki kuwa alama kwamba Kigoma kuna wasanii na Kigoma ndio kitovu cha wasanii Tanzania. Wenye vipaji kem kem. Niseme nashukuru sana kwanza kwa kujua umuhimu wenu, lakini pia kwa kuacha shughuli zenu zote na kutenga muda wenu wa msingi sana kuja kwa support wasanii wenzenu. Kama mlivyoongea kwamba wameweza, wamethubutu na leo wameweza na wanafanya vizuri sana. Mimi ninapenda kuambia kwamba karibuni sana na mje muangalie premiere yetu hii hapa. Ni uzinduzi wa kihistoria mkoani Kigoma, umefanyika vizuri sana, haijawahi kutokea. Asanteni sana. Pembeni nina mtu mkubwa sana. Huyu ndio kinara mkubwa, msababishaji, mzalishaji wa kazi hii ya premier ya Mtepela. Brother, ambaye kwanza kwa majina unaitwa nani? Naitwa Maurice Gerard. Yeah. Wewe ndio producer wa kazi hii hapa. Kwanza hongera. Asante sana. Na pongezi zako na kupa pongezi zako. Asante sana. Umeweza kuandaa kazi hii hapa ya premier. Ni kazi kubwa sana ukishirikiana na Wakali Class. Uliwaza nini kwanza kwa kufikiria kitu kama hicho?
Lengo la msingi ni kutafuta mabadiliko kwa sababu vijana katika mkoa wetu Dodoma wamelala sana, na lengo letu ni kutaka kuwaboost vijana ili angalau tuendane na kasi iliyopo katika changamoto za sanaa. Kwa hiyo nafikiri swala la msingi ni kuweza kupambana zaidi na kuendelea hatua zaidi, ndio maana nikawaza kuanza kufanya project kama hii. Project kubwa sana, unahitaji pongezi ya ziada, lakini hali kadhalika ni kwamba Mtepela leo kwa mara nyingine naishuhudia katika premier. Hii ni event kubwa. Na wewe kama mdau mkubwa brother, kwanza saluti yako. Mtepela kama Mtepela, inahusu kitu gani? Maana ya Mtepela? Mtepela ni inahusu kijana, kijana aliyopata matatizo mengi, kijana ambao amepitia shida, wakina mama ambao wanapokosa uzazi wa kawaida na kwenda kujiunga katika kizazi, kujiunga katika mifumo ambayo inakuwa sio rasmi, mifumo ya kishirikina kushawishi mzazi mtoto ambaye atakuja kusumbua sana ndani ya jamii ambayo tunaishi nayo. Ndio maana Mtepela kama mdau mkubwa na mzalishaji mkubwa na msababishaji mkubwa sana ambaye ni producer, umefanya hii kazi ukishirikiana na Wakali Klaski. Je, nini mawazo yako, maoni yako kwa wadau wengine ambao wanahitaji labda kufanya shughuli kama hizi hapa? Mimi nafikiri mawazo yangu ni kuhakikisha vijana wasikate tamaa na wajaribu kuendelea kusapotiana ili tuweze kuchangia fursa. Kama na wazo unaliona ile wazo lako tunatakileta, ishie watu ambao kidogo waliopiga hatua hii kuchangia mawazo na kuweza kusema kwamba ni nini unaweza kuongeza huku hawa zaidi ya kutafuta. Nini maoni yako kwa serikali? Maoni yangu kwa serikali ni kusupport vya msingi zaidi kupiga hatua sana vijana wao, kwa sababu tunatakiwa hapa ni kuweza kupata usajili wa kudumu, kuweza kupata sio nyenye support katika upande wa kuwezesha ili tuweze kufanya kitu kizuri zaidi na Kigoma nzima wazidi kufurahi zaidi. Asante sana brother. Nakutakia kazi njema na ushirikiano mwema sana. Huyu ndio brother Morisi ambaye ni producer wa kazi hii hapa ya Mtepela. Hii ni premier kubwa sana na hii ni SB TV. Ni TV kubwa sana mkoani Kigoma. Nafikiri ukiingia kwenye mitandao unaweza ukatupata. Nikishirikiana na kameramani wangu Mr. Masudi.